utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo, utakutana na waimbaji Swahili Gospel. Hello guys, mambo vipi? It's a girl Milome kutoka Swahili Gospel TV na leo niko na mtumishi wa Mungu, Pastor Shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwanza Pastor Shukuru, tunakufahamu wewe kama baba wa kiroho. Kuna moja kati ya vijana ambao unawalea kwenye idara hii ya muziki. Ni changamoto gani huwa mara nyingi sana huwa unakutana nayo na unatamani kuweza kuitatua? Oh, changamoto zipo nyingi na naweza nikasema changamoto zipo sehemu zote. Lakini upande wa muziki, vijana wengi huwa wanapoona kwamba kuna neema fulani naanza, utulivu ndio huwa unapotea, unyenyekevu ule wa mwanzo unapotea. Lakini kuna wale ambao bado wamejielewa hata pale neema inapoanza, huwa anakaa na kunyekea. Mara nyingi watu kama hao huwa wanafika mbali. Ndio hiyo tu. Kuna changamoto huwa zinatokeaga sana kwenye maandalizi ya event. Unakuta labda event imechelewa kuanza au una changamoto nyingine ambazo kuna namna moja au mbili, kuna baadhi ya watu ambao bado hawajakulia vizuri kwenye imani, inawarudisha nyuma kidogo. Ungepewa nafasi ya kuwepo kwenye kamati, ni kitu gani ambacho ungeweza kukirekebisha au ungefanya namna gani ili changamoto hiyo iweze kuepuka? Jambo la kwanza, changamoto za event kwanza. Jambo la kwanza tufahamu kwamba hili ni swala la kiroho. Na jambo la pili, maandalizi. Unajua maandalizi yakiwa mazuri kila kitu ni kizuri. Na kuna wakati mwingine maandalizi yanakuwa vizuri lakini mnakuja kuwa disappointed mwishoni huko. Kwa tuelewe kwanza maandalizi, afu tuelewe ni jambo la kiroho. Palipo Mungu na shetani yupo. Kwa sio kwamba unaweza kuwa unanena kwa lugha useme shetani hataingia. Kwa niseme tu ni jambo la kuomba tu. Na wale wanaosema kurudi nyuma kuhusu masuala kama wanatakiwa leo jambo linalofanyika ni la kiroho, sio la kawaida. Sikia nikwambie, muti usipokuwa na matunda huwezi kutupiwa mawe. Hilo ndio jambo la muhimu naweza nikaongea. Kwa mambo kama akitokea hata event yote kichelewa, ujue itakapoanza kuna jambo la kiungu tu lazima litatokea. Na kuna uponyaji lazima utokee. Unajua Mungu kuponya mtu, anaweza kukuponya sasa hivi usione kwamba amekuponya, lakini baada ya kutoka kwenye eneo la tukio kujikuta kwamba kuna muujiza umetokea. Na jambo lingine niseme ni kwamba unapokuja kwenye maeneo kama uamini kwamba unakuja kwenye ibada, na uwe na uhakika kwamba kuna jambo la kiungu lazima litokee kwenye maisha. Unajua kitu kimoja, unaweza kaingia leo usione matokeo leo, lakini baada ya leo, kesho kutwa, kuna matokeo na hutakumbuka kama ni ile ibada uliyoifanya. Ndio jambo hilo naweza nikaongea. Ini event yako ya ngapi mpaka sasa? Naweza nikafikiri ni ya tatu, ya nne event ya ine kuhudhuria. Tutegemee hivi karibuni kwa vijana wako unaweza na kufanya live recording. So ni kutegemea kitu kikubwa. Najua kama mimi nakuja kuhudhuria event za watumishi wengine, hasa kwa vijana na walea, ni kwamba itakapokuja nyingine itakuwa ni tofauti. Asante sana. Ubarikiwe. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel.